maswali 5 ya kujiuliza we na mwenzi wako kabla mjachukua ile hatua ya kung'ang'aniana milele ni yapi? Kitu cha kwanza ni kujua kuhusu vipato vyenu. Sasa hapo ndo, na hapo pia mkiulizana hilo swali ndo unaweza ukajua kwamba una mtu wa aina gani. Swali la pili, namna ya matumizi. Wewe unajiona ni dada hii, unajijua ni matumizi yako, wewe ni mtu kwenye matumizi unajua kabisa, yani mimi ni spenda sehemu fulani. Unajijua, mnajadiliana. Mimi napenda hiki, napenda hivi. Kitu cha tatu, madeni. Una madeni kiasi gani? Mpaka lile la songesha. Mna madeni. Tuna madeni. Mpaka nyote wawili. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ndoa na mtu kumbe mwenzio analipaga mkopo wa miaka 20. Habari yako mwana Fix You, karibu tena kwenye episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Majina yangu naitwa Irene Kamgisha na leo nimekuandalia episode nyingine nzuri juu ya mambo ya fedha. Katika mambo napenda ufanikiwe pia ni eneo la fedha, kwa sababu eneo la fedha na mambo ya mahusiano havipishani sana, ni mapacha. Yani vinaenda sambamba. Na moja ya sababu kubwa inayosababisha mahusiano mengi kuwa na migogoro ni eneo la fedha. Kwa sababu ya watu kutoyazungumzia kwa uwazi na kwa sababu ya kutofautiana tabia, mindset za kifedha. Kwa hiyo naamini wewe unayenitazama hapa leo utapata pia mawili matatu kutoka kwa mgeni wetu, anaitwa Sarafina Saye. Yeye ni CFE, yani Certified Financial Educator. Amethibitishwa huyu na BOT, lakini pia ni mchumi. Yani ni raha iliyoje kuwa CFE afu kawa na mchumi hapo, yani ni double dose. Lakini pia ni mhadhiri msaidizi wa chuo kikuu, yani ni msomi proper. Leo tutapata dozi za maana. Sarafina nimemleta atufundishe nini? Atufundishe elimu ya msingi ya fedha. Vitu gani ufanye, vitu gani usifanye, vitu gani uzingatie ili kuelekea uhuru wa kifedha. Ni lazima uanzie mahali. Unaanzaje? Ndio Sarafina anakuja kutuambia vitu vya kuzingatia wakati unaelekea uhuru wako wa kifedha. Pengine kuna mtu unajiuliza, natamani sana kupiga hatua, natamani kufikia malengo yangu ya kifedha, lakini hujui unaanzaje. Msaada wako umefika siku ya leo. Hakikisha unaangalia kipindi chote mpaka mwisho. Karibu sana Sarafina. Asante sana. Nimekutambulisha kama ambavyo nimekufahamu kupitia social media na mazungumzo tuliofanya. Labda kuna kitu nimekisahau ambacho ungependa watu wakifahamu. Umemaliza kila kitu kwenye taaluma yangu. Labda cha kuongezea, wajue pia mimi ni afisa mahusiano na social media manager wa Proud Wives Tanzania. Alright. Yes. Okay. Afisa mahusiano. Proud Wives ni jukwaa kubwa la wanawake walioolewa ambao wanaamini katika ndoa, katika mtizamo chanya wa ndoa. Kwa hiyo hawa huko nako ni pazuri, na baadhi yenu nimeshawahi kufanya mazungumzo nao. Ni watu wazuri sana. Tuombe Mungu anaweza akaja tena. Nitashukuru sana. Alright. Karibu sana Sarafina. Sasa tuanze kabisa kwamba ile elimu ya msingi ya fedha. Kwanza tujue ni vitu gani tunavifanya ambavyo vinatupeleka mbali na malengo yetu ya kifedha. Okay. Nashukuru sana Dairini kwa swali zuri. Kwa kuwa tutazungumzia misingi ya elimu ya fedha ili uweze kufikia uhuru wa kifedha. Kwa ina maana hapa tuna vitu viwili. Elimu ikupeleke kwenye uhuru wa kifedha. Kwanza nitaanza kufafanua nini maana ya elimu ya fedha. Tunapozungumzia elimu ya fedha, tunazungumzia vitu vichache tu. Tunazungumzia kuhusu kuzalisha kwa maana ya earning. Tunazungumzia kuhusu kulinda kwa maana ya protection, masuala ya insurance ya bima. Tunazungumzia kuhusu akiba kwa maana ya saving. Tunazungumzia kuhusu uwekezaji kwa maana ya investing. Hiyo ni elimu ya fedha. Alafu tukizungumzia uhuru wa kifedha sasa,
Uhuru wa kifedha ni ile hali ya wewe kuwa na uwezo wa kuishi maisha yako bila kuwa na stress za fedha. Na sina maana kwamba usifanye kazi. Hapana. Nina maana kwamba una uwezo wa kufanya chochote muda wowote, yani kwa sehemu yoyote ile bila kuwa na mawazo labda ninapata wapi pesa au labda nina madeni. Tunasema hapo umefika kwenye uhuru wa kifedha. Ama una zile rasilimali ambazo zina uwezo wa kujiendesha bila hata wewe kuwepo pale na maisha yakaendelea. Hiyo ni uhuru wa kifedha. Lakini sasa uhuru wa kifedha hatuwezi kuufikia bila kuwa na elimu hii ya fedha. Alright. Yani lazima uanze na msingi. Sasa tukirudi kwenye misingi ile ya elimu ya fedha ni ipi? Nini tufanye na nini tusifanye? Kwenye kitu gani tufanye? Cha kwanza, lazima tuwe na uwezo wa kutambua matumizi yetu ya kila siku, kila mwezi, kila wiki na pengine hata kila mwaka. Sasa unaweza ukajiuliza, mimi mchumi natambuaje haya matumizi yangu ya kila siku? Kitu cha kwanza unaweza ukatambua matumizi yako kwa kurekodi kila unachotumia kila siku. Sio lazima utumie application za simu kama hauna simu, yani ile smartphone. Unaweza ukatumia hata daftari lako tu. Kwenye daftari lako ukitoka hapo umetoka Masaki umeenda Mikocheni, kuna nauli hapo imetumika. Andika nimetumia 2,000. Umemtumia mama hela ama mdogo wako 50,000, andika. Umenunua chakula ofisini, andika. Alafu mwisho wa wiki unaweza ukapiga ile toto, ukagundua kumbe mimi kwa wiki ninatumia kiasi fulani. Tukishaweza kufuatilia matumizi yetu sasa, tunakuja kwenye kipengele cha pili sasa, kupanga budget. Yani hatuwezi kuzungumzia msingi ule kabisa, foundation ya elimu ya fedha bila kuzungumzia budget binafsi. Kwa sababu ile ndio mwongozo. Kabla hata hujafika kwenye wewe unawekeza wapi, una save kiasi gani, unajilipa shingapi, lazima budget ikuongoze. Budget ni nini? Ni ramani. Inakupa picha halisi kwamba mimi kama Irene kipato changu ni 200,000. Lakini matumizi yangu ndo yale umeanza kuyatrack. Una kipato cha 200,000 kwa mwezi, ama kuna wengine wanaingiza kwa siku. Lakini matumizi yako kwa siku ni 300,000. Tafsiri yake ni nini hapo? Tayari kuna naishi juu ya uwezo wako. Juu ya uwezo wako. Kwa hiyo kuna tofauti hapo ya kama 100,000 nzima. Lazima tujiulize hii inatokaga wapi? Kuna mawili. Ndio huko. Aidha unasongesha, unaazima, au labda kama wewe ni sisi mabinti unaweza kaba una boyfriend anakusupport. Yes. Labda ndo ana finance kile kitu. Kwa hiyo hapo you are good to go. Lakini kwa sisi ambao tunajitafuta wenyewe sasa, hapo lazima ujikwestion hii laki naitoaga wapi? Kwa hiyo labda namkopaga Irene. Kwa hiyo tayari ni deni hilo. Kwa tafsiri yake ni nini? Inabidi mwisho wa siku ukiwa na budget itakulazimu wewe kuishi ndani ya ile uwezo wako. Na budget sasa ziko za aina nyingi sana. Mimi nitazungumzia sana kanuni zile za asilimia, percentage based tunasema budget. Ni kwamba unapanga matumizi yako na kipato chako kwa kuangalia asilimia. Sasa nitafundisha ile kanuni ambayo mimi binafsi Sarafina huwa naitumia ya budget. Ni kanuni inaitwa 10%, 10%, 5%, 20, alafu 50. 10, 5, alafu 5, alafu 20, alafu 50. Hiyo ndo kanuni mimi naipenda. 10% ya mapato yangu hata kama ni 200,000, lazima nimpe Mungu kwa sababu mimi ni Mkristo naye amini katika kutoa. Kwa 10% lazima nimpe Mungu wangu. Kwa hapo nitampa 20,000 yake kama ni 200,000. Ndio. Alafu 10% hii huwa ni kwa ajili ya malengo yangu mimi. Malengo yanaweza kawa ni mengi. Natamani kwenda kujifunza elimu ya fedha kwenye darasa labda la CFE mwenzangu. Labda cost ni 50,000. Ninaanza kuisave leo. Nikijua inaweza ikaja masterclass ya shilingi 30,000 ama 50, basi sina haja ya kukopa. Nimeshaitenga pembeni. Ushanifahamu? Hivyo. Alafu 5% hiyo wanatenga kwa ajili ya dharura. Alright. Jamani mimi yani niwe tu mkweli, kujenga mfuko wa dharura it's not easy, sio rahisi kabisa.
tunajenga, tunabomoa. Tunaanza moja. Hata huu mwaka 2026 mimi nimeanza kurecover upya mfuko wangu. Ulibomoa. Nina discipline kubwa. Sitaki hata kuielezea. Natamani mwisho wa mwaka nitashare zile kama nini transaction. Jamani, nikipata buku naweka 5,000, naweka 50,000, laki ninaweka mpaka 2,000. Na mimi nitakuwa muwazi, natumia Mwekeza ya Vodacom. Alright. Yaani mimi hiyo naita ni emergency machine engine. Ile ndo engine ya dharura Tanzania hii. Ukiachana na akaunti za benki, Mwekeza ni kiboko. Hakika, na pesa haikai bure kule. Na haikai bure. Yeah. Kwa mimi naitumia hiyo. 5% ya mapato yangu naiweka huko. Sawa. Yes. Tukija kwenye 5%, hapo ni sadaka na wahitaji. Wow, I like this. Sadaka na wahitaji. Nina ndugu, nina mashosti wanaoniomba sala niazime shilingi 10,000. Sala nina 5,000, naomba niazime 30,000. Nina mjomba, mwanangu nisaidie 10,000, 20. Sio, unanielewa? Nina wazazi ambao wanaweza pia wakataka support kutoka kwangu. Hiyo 5% na accumulate mahali. Kwamba inapotokea mtu ameniomba hela, kama hela ninayo, basi naitoa kule. Ni kwa sababu gani? Yaani kwa sababu ninaamini kitu kimoja, kwamba siwezi kutoa kama mimi mwenyewe sina. Kwa yani you cannot give from an empty cup. Huwa tunasema hivi. Kwa cha kwanza niko kwenye accumulation, nakusanya hizo 2,000, 5,000, 10,000. Zikifika hata 200,000, sala lazima 20,000 au ninaomba 10,000. Kama ninaweza kukusaidia kwa wakati huo, I take it from 5% yangu, I give it to you. Bila stress kabisa. Hivyo. Kwa hiyo imenisaidia kwa kiasi kikubwa. Na nitasema mimi wanaiweka wapi hapo? Naiwekaga kwenye mix kibubu ya Tigo Pesa. Yaani unapiga kote. Mimi napiga kote. Yaani na sababu kwa nini nimeiweka huko. Mix kibubu ukilinganisha na Mwekeza kwa mfano, sio kwamba labda ina faida kubwa ya hivyo ile kiasilimia. Lakini ile tunasema sisi accessibility, yani upatikanaji, urahisi ni mkubwa sana. Kwa kule ninatupia 2,000, 3,000. Na urahisi unakuja pia hapo pia hata kiwango. Ukiwa na buku, kwa sababu kuna wakati umepiga kazi Dairini umepata 200,000. Ile 200,000 5% ni kahela tu kadogo. Ukikaweka kule, lakini ukipata hizo 200,000 mara nyingi ni hela nyingi. Mjomba akiniomba 10,000, sina stress ya kwanza kuwaza ya kusongesha. Ninatoa kule, na kama sina dada Irene ni sina. Exactly. Kwa sababu ile ndio uwezo wangu wa kusaidia huko pale. Yaani mimi nishajijengea utaratibu kwenye haya maisha. Maisha yangu ya kifedha, mimi ndo engineer namba 1. Hakuna atakayenisaidia. Kwa hiyo kama sina kwenye kikombe changu, sina. Na uko wazi kulisema kwamba sina. Kwa sasa sina. Kwenye elimu ya fedha, yani kwenye maisha ya kujifikia uhuru wa kifedha, hapana ni uwekezaji. Neno hapana ni sehemu ya uwekezaji. Na wala usiogope kusema hapana. Sina maana usisaidie watu. Lakini una kiwango chako cha kusaidia, kikiisha basi usifosi. Na nikwambia kwa sababu kuna watu wanaishi kwenye, sio niseme kwenye fedha zetu. Yaani yeye anatumia vibaya za kwake ili arudi kwako umsaidie. Wanasema yani pesa yake ya dharura ipo kwako. Yani sasa najiuliza, wewe dharura unayo wewe. Ndio. Afu mimi ndo niitatue. Unategemea mimi naitoa wapi kama wewe una? Hapo sasa ndo anajiuliza hicho kitu, kwamba wewe una dharura na ulijua kwamba dharura inaweza ikatokea, si ndio? Yeah. Lakini unategemea dharura yako iwe kwenye kibubu changu. Exactly. I never understand that, man. Ndo Watanzania, najua Watanzania tumekuwa kwenye hizo culture. Unaweza usiwe na kazi lakini ukaishi kwa dada, ukala. Dada akaenda Mtumba Mwenge pale akanunua nguo za mtumba, akakuletea. Ukaona this is life. Kwa sababu hujaanza kubeba yale majukumu. Lakini siku ukianza you'll understand kumbe it was not easy. Kama kuna certain meme nilikuwa naiona kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha
mtoto akiwa anaishi kwa mzazi versus akianza kujitegemea. Exactly. Vile anavyotumia toilet paper akiwa kwa mzazi wake na versus akiwa nyumbani kwake. Vile anavyokula akiwa kwa mzazi wake na versus akiwa kwake. It's the same noodles, lakini unakuta za huku zilikuwa kidogo zina kakuku pembeni, zina vinjegere, zina nini, lakini huku anakula kavu na ile chumvi yake unaonunua. Ukianza kubeba majukumu, unaelewa nini uhalisi wa maisha. Mimi mpaka leo hata sababu nafundisha chuo kikuu, kuna wakati wanafunzi wakitoka darasani, wengine wameacha feni zinawaka, taa zinawaka, huwa nazima. Kwa sababu najua taasisi inalipa, lakini navaa kile kiatu kama ndo nyumbani kwangu. That is an expenditure, matumizi hayo. Yes. Hivyo. Kwa hiyo natumia 5% kwa ajili ya wahitaji na sadaka. Kama nilivyokuambia mimi nina watoto wadogo. Kwa hiyo wanahitaji sadaka za kutoa kanisani. Ndio utoto hela. Watoto wangu ni wadogo. Kwa hiyo ukichange kwenye 500 kwenye 10,000 ambao ulitoa kama sadaka, wanaweza wakatoa 500 hata mara 4 kwa wiki. Hivyo. Kwa sababu mama tayari nimetoa fungu la 10. Na tayari umeshafikiria. Yes. Na nimeshafikiria. Hapo umenipa solution kubwa sana. Mimi wanapata shida ya sadaka. Na nitakufundisha kila Jumapili. Yes. Sadaka lazima tuitenge. Ikifika kumbe unatakiwa uibudget. Mapema mno. Mapema sana. Lakini tunajifunza Dairini. Kwa hiyo wala hujachelewa. Yes. Na utagundua kumbe kuna uwezo, kuna watu hiyo 5% kwenye vipato vyao. Ni kama 200,000. Yeah. Yeah. Kuna watu. Kwa mimi nimekupa tu mfano wa kipato cha 200,000. Hivyo. Kwa unaweza kukuta mtu akiamua kutenga mfuko wake wa sadaka na wahitaji ili asiwe na disturbance. Unaweza kukuta hata mwisho wa mwaka na 1,000,000. Kwa sababu unakuta sio kwamba na ndugu zetu pia wanatuomba kila siku. Kuna mwingine anakuomba kila baada ya miezi 3, mwingine anaweza kapotea miezi 6 ndo akaja kukuomba. Kwa ina maana ile hela imekaa. Kuliko niiweke tu kwenye Tigo Pesa ambapo haizalishi chochote. Nipeleke Mix Kibubu. Hata kama itazaa 0.2%, it's something. It is something, yes. Yeah, leo niliposti kwenye ukurasa wangu nikasema, kobe anayetembea ni bora kuliko sungura aliyelala. Kwa hiyo buku yako ni mara 100 kuliko mtu ambaye ana mamilioni yamekaa tu, hayazalishi hata 1%. Iko hivyo. 5%. Okay. Alafu 20% sasa hapo. Hiyo ndo wanaenda kuwekeza sasa. Huu ni uwekezaji. Ni uwekezaji. Dada Irene nimejicondition kwa discipline kubwa sana. 20% hata kama ni 50,000. Hiyo shilingi 10,000 itaenda kuwekezwa. Must. It's a must. Ndo hiyo zana ya mimi kujilipa kwanza. So unaona hata matumizi sijafika hapo. Bado ninawekeza. Kwa sababu najilipa. Ninapokuwa na 1,000,000 nikaanza kulipa kodi ya mwenye nyumba, ninamfaidisha mwenye nyumba kwanza. Lakini nikitoa 20% ya 1,000,000 nikaiwekeza, nimeanza kujilipa mimi, najinufaisha na mimi kwa ajili ya kesho yangu. Correct. Yes. Kwa hiyo 20% it's a must. Na nikwambie sio rahisi. Ndio maana nina Google Sheet. Hata nikipewa 50,000 I write it down. Na ikitokea labda nimeitumia bahati mbaya, nitaweka red pale na maelezo nimetumia. Lazima niitafutie replacement kwa sababu kuna wakati tunapata hela nyingi in lump sum yani kwa mkupuo. Kwa ukipata ile hela nyingi nina clear yale madeni ili niwe na amani kwamba target yangu imefika. Kwa 20% wekeza. Na ukiweza 30 it's okay. Ukiweza kuongeza sawa, yes. Lakini nategemea na situation. Naweza ukaadjust. Lakini haishuki 20. Haishuki 20. Okay. Yes. Na kuna kipindi imewahi kushuka 20. Lakini unajua kabisa kwenye akili yangu kwamba kuna gaps 10 kadhaa hapa. Lazima nije nizifidishie. Kwa sio kila wakati ni rahisi kwa sababu sisi ni binadamu. Tuna changamoto, tunaanguka, tunanyanyuka. Huo ndio uhalisia wa maisha. Na mimi nitaongea huo uhalisia kabisa. Mfano mimi niko kwenye kikundi ambacho tuna save kwa ajili ya watoto, yani tunatuma tu receipt. Hivyo, kutokana na idadi ya watoto wako, unatakiwa weke kiasi fulani. Lakini kuna wakati nilishindwa kuweka kile kiasi kwa sababu kuna vitu viliingiliana. Nikaongea na admin nikamuomba. Ninaomba kwa sasa hivi siwezi kwenda na hii trend kama ambavyo yani katiba inasema.
ila naomba niendelee na kiwango fulani kidogo, kwa sababu kikubwa ni nidhamu, sio kuacha. Kwamba at least sijaacha hata kama nitaweka 50. Umenifahamu hapo Irene? Yeah. Yes, that's my concern. Kwa 20% ni uwekezaji. Kwa ninapokuwa sina changamoto, mambo hayajaingiliana, 20% lazima niwekeze. 50% sasa. Hayo ndo matumizi yangu. Matumizi. Yes. Hapa ndo zinaingia kodi. Yaani takataka zote unazozijua wewe. Takataka zote. 50%. Inahitaji discipline sana. Ya hali ya juu. 50%? Yes. Na kuna wakati 50% si kitu hapo. Na ndo maana inabidi ukishajua kwamba hela haitoshi, unabuni mbinu za kuongeza kipato zaidi. Ndio. Una mawili. Either upunguze hayo matumizi yako au uongeze kipato chako. Ndio. Na kuna wakati nilikuwa namsikiliza, hata one time ulikuwa una mhoji Rehema in finances. Yes. Anafanya vizuri sana. Aliongea kauli moja ambayo ni ya ukweli. Yaani kuna wakati unaweza ukakata matumizi yote bado utakuwa na bill. Bado tu bills zipo. Kwa hiyo point ni nini? Point ni kuongeza kipato. Kwa ukiwa na budget kama hivyo, ni rahisi hata wewe kujua okay, kumbe nahitaji hata kuongeza kipato. Yaani kwa kifupi, ukishaona umejibana, umefika mwisho, still kipato hakitoshelezi. Hiyo ni call kwamba sasa wewe ongeza kipato, kwa sababu majukumu, kitu ambacho hatuambiwi I guess, kwamba kila unavyopiga hatua kiumri majukumu pia yanakufuata zaidi. Yanaongezeka. Majukumu pia yanakufuata zaidi. Unaweza ukajikuta ulikuwa na watoto 2, umeongeza mwingine 3, au unao 3 kuongeza 4. Hapo bado tuna familia za Tanzania, tunategemeana, mama hajaumwa, mama hajapata dharura, mzee hajapata kile, shangazi fulani hajakwama, naye ni wa muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukishaona unabana kadri ya uwezo wako, afu kipato hakitoshi, na maana ongeza, tengeneza mifereji mingine ya kuweza kukusustain kimaisha. Sasa na ukiangalia kwenye hii bajeti yetu, ni kama inakuja najibu swali lote la misingi ya fedha. Kwa sababu baada ya wewe kuwa na bajeti ambayo ndio hiyo ya kwako, tunakuja kwenye kitu cha 3. Inaitwa akiba ya dharura. Ambayo baadhi ya wataalamu baadhi ya wataalamu hawapendi kushauri tuite akiba ya dharura. Lakini tukija kwenye uhalisia wa maisha, dharura zipo na hazikwepeki. Na pengine hata anayeita akiba ya dharura naye anapata dharura. Kwa maisha ya kwetu ya Kitanzania. You can never kwepa emergency, zipo tu. Isipokupata wewe, itampata rafiki yako, mtoto wako ama ndugu yako wa karibu. Itabidi uguse mfuko wako. Ambao mimi kiuchumi nikaja na jina zuri sana ili watu wasipate stress. Naita cash reserve. Kizungu zaidi. Yaani akiba fulani ya fedha. Ndio. Yes. Sasa akiba ya dharura ni muhimu kwa sababu kumbuka tuna 20% ya uwekezaji. Ni kosa kubwa sana kuanza kuwekeza bila kuwa na hii akiba ya dharura. Hata mimi kuna wakati imenikosti. Na ikanirudisha nyuma sana. Kwa sababu inapotokea dairini, hauna akiba ya dharura, umepata changamoto, hauwezi kukopesheka kwenye kikoba, haukopesheki benki, haukopesheki SACCOS, wala kwa rafiki. Nini kinachofuata kama una mali? Unauza ulicho nacho ili uweze kutatua shida yako. Lakini ukiwa na akiba ambayo inaweza ikakusaidia ndani ya miezi 3, miezi 4, 6 mpaka mwaka mmoja, ukiwa umeanza kuijenga, utagundua kwamba okay, kumbe ninapopata changamoto sina haja ya kwenda kuuza hisa zangu ama vipande vyangu vile ambavyo viko UTT ama ardhi ambayo nilinunua miaka hiyo 10 iliyopita kwa gharama na kwa jasho, pengine ulijichanga sana. Niuze ili nitatue changamoto. Na hicho ndo kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Maybe siku moja nitakujaga nitoe mfano hai kabisa ambao ushai kutokea mimi kwenye familia yangu. Hai kabisa. Emergency fund. It's not a joke. Nimesema siku moja kwa sababu ni issue fulani hivi kubwa kidogo. Nzito. Yes. Yes.
lakini emergency fund ni muhimu kuliko chochote. Na ndio maana mimi hata mtu akija na mcoach, kwa mfano Sara, naomba unicoach, labda nina 10 million, 5 million. Kitu cha kwanza lazima nikuulize, do you have an emergency fund? Utagundua 90% hawana kabisa. Tunamwambia tayari hii ni red flag kwetu. Kwa kitu cha kwanza lazima tujenge kwanza huu mfuko. Na siwezi kuujenga bila kujua matumizi yangu ni shingapi. Kwa kama mimi matumizi yangu ni 700,000 kwa mwezi, kwa miezi mitatu, ina maana kwenye mfuko wangu wa dharura ni una 2,200,000 na 100,000. Tafsiri yake ni nini? Hata ikitokea nimepata changamoto yoyote ndani ya mwezi mmoja, sina haja ya kuuza hisa zangu wala vipande vyangu. Narudi kwenye akiba yangu ya dharura, nitaitumia. Ndio nikasema kuujenga inaweza kuchukua hata miaka 5. Sijui kama kuna watu wanaweza kuijenga ndani ya mwaka, I don't know. Kama wapo, it's a good thing. Lakini wengi bado tunapambana kwa sababu majukumu ni mengi na dharura haina hodi. Ndio. Kwa kuliko kuuza hisa, kiwanja, nyumba uliojenga, gari, kuwa na akiba ya dharura ijenge ambayo inaendana na matumizi yako kwa mwezi. Mafuta ya gari piga hesabu humo, sio ada za watoto, piga kila kitu. Ikitokea umekwama, you have it somewhere. Na narudi pale pale, unaweza ukaiweka wapi? Mwekeza ni mfuko sahihi sana. Sana sana, kwa sababu ya urahisi wa kutoa muda wote, hata kama ni saa 9 usiku. Labda kuwe na hitilafu ya mfumo tu. Kwa sababu dharura haisubiri siku 3 za kazi. Kwamba mpaka uuze vipande siku 3 za kazi. Huyo kama ni mgonjwa si ameshafariki. Hivyo koweka mahali ambapo inapatikana kwenye akaunti yako ya benki, hata kwenye line yako ya simu ni sawa. Lakini kwa sisi kwa kuwa ni wachumi, tunaangalia mbele, tunatamani kupunguza ile gharama. Weka akiba, lakini nayo izalishe tu. Kwanza inakupunguzia mzigo. Kama ulikuwa na target ya kuwa na 500,000, ikizaa 100,000 tayari umepunguza. Yes. Kale ka mzigo. Yes. Emergency fund. Okay. Nitakwambia do's nyingine ambayo ni ya muhimu kwenye elimu ya fedha. Kuwa na mwenzi sahihi. Tell me about it. Jamani. Hakikisha yani moja ya kitu sahihi cha kufanya ili uwe na msingi mzuri wa elimu ya fedha. Tafuta mwenza ambaye ni sahihi, mnaendana na malengo yenu ya kifedha. Nimewahi kupublish posti kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nilisema maswali 5 muhimu ya kifedha ya kuulizana kabla ya ndoa. Wengine wakaja pale kwenye comment kwamba sasa itakuwa ni ndoa ama ni biashara. Nikamwambia mtofautishe hivi vitu. Tuko kwenye ndoa huku tunaviona. Tuna coach wana ndoa tunaona. Mimi nina watu wengi ambao mpaka sasa hivi tunakaa nao chini, anakulipa pesa, unamcoach, si ndio? Lakini anashindwa kuthubutu kuanza kwa sababu mume amesema no. Huo uwekezaji ni uongo. Usifanye. Haya mambo sio ya ukweli. Okay. Lakini mngekuwa na zile hard talks, yani hard talks, money hard talks. Tena tu sio zile hard talks, kwa sababu kuna hard talks za imani. Mimi nazungumzia upande wa fedha. Hapo ndo kuna ukakasi mkubwa. Hapo ndo hapo sio hapo ndo ukigusa hapo wengine wanaachana kabisa. Tena mapema sana. Masuala ya fedha kwenye mahusiano yameua mahusiano mengi sana. Kuhakikisha una mtu sahihi ambaye mnazungumza lugha moja. Sio mwenzio anawaza kuspend, wewe unawaza kuinvest. Hapo lazima mkeshe. Au mwenzio anaamini katika kununua ardhi, wewe unaamini katika kuwekeza kwenye hisa. Hapo lazima mvutane. Mwenzio anaamini katika kujenga nyumba, wewe unaamini kwanza mume wangu tu accumulate hela kwanza. Tukusanye hii miaka 2. Tukiipata baba, tuna nani? Mwenzio anakuambia hapana mke wangu, mimi nitakopa benki milioni 30. Tujenge nyumba kwanza. Kwa unakuta hamuelewani. Wakati kumbe kujenga nyumba sijui lakini. Yes. Lakini mimi naona kujenga nyumba ni kuzika pesa. Inategemea umejenga ya nini? Ya kuishi. Ya kuishi inakuwa ni dead asset of course. Kwa sababu inakula nyumba huwa haiishi. Yani huwa haiishi. Unahamia
kesho unafanya hiki, kesho kutu unafanya kile, kesho kutu unafanya hivi yani huwa haiishi. Kila muda ina demand ka kitu fulani. Kwa kitu fulani. Hela lazima zitoke. Mtazamo wako ni nini? Fedha. Kuhusu nyumba. Kuhusu kujenga nyumba, hasa nyumba ya kuishi. Sina shida na nyumba, mtu ambaye anajenga apartments za kupangisha, mtu anajenga vijumba fulani lakini anategemea kodi at the end of the day. Hizo sina shida nazo. Nazielewa vizuri. Ila ninapata shida na yule, nazungumzia vijana. Kuna watu hizi level washazipita. Wako way above. Yani walisha accumulate, wana cash nyingi, wanakuwa na nyumba ya kuishi. Ukishafika uhuru wa kifedha kama alivyosema Sarafina kwamba hauwazi hizi pesa ndogo ndogo, yani kwako hazikupi shida. Lakini wewe kununua mkate ni shida. Uende ukakope ujenge nyumba ya kuishi. Swali lako Dairini umeuliza, mimi mtazamo wangu. Mtazamo wako ni upi katika mtu kuchukua pesa ya mkopo alafu akaenda kujenga nyumba ya kuishi? Niulize sasa hilo swali. Hiyo hela ya mkopo anayochukua inamaliza nyumba kwa wakati mmoja? Maana kuna kwenye mkopo kuna mwingine anachukua 5,000,000 tu. Haimalizi. Mara nyingi huwa haimalizi. Mimi sinaona waajiriwa. Haimalizi ile. Na wapo wanachukua mpaka 200,000 na bado haziishi. Exactly. Nyumba haiishi, huku ana deni, huku bado ameisha kwenye renta. Kwa hiyo what can you say? Okay, mimi nitazungumza kwenye engo mbili. Kabla ya mimi kuwa mtaalamu, mimi pia ni binadamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ubinadamu unakuja kwanza kabla ya utaalamu. Nikizungumzia kwenye ubinadamu kabla ya utaalamu, ni kitu kizuri sana kuwa na nyumba yako ya kuishi. Kuepuka kodi, stress za wenye nyumba, mara mnawekeana nyimbo za taarabu. Kuna wenye nyumba anagubu. Ndio. Hivyo. Lakini nikija kwenye aspect ya kitaalamu, sababu shida sio nyumba ya kuishi. Kuna watu wanajenga nyumba ya kuishi, wame accumulate zile hela muda mrefu. Wamejikusanya. Hata mimi siamini katika kukopa ndio ujenge. Kwa sababu tuna uwezo. Kwa sababu unachokikopa let's say labda ni milioni 20. Unakatwa labda 300,000 kila mwezi. Kwa nini usisave hiyo 300,000 kila mwezi ukakusanya na ukaisave maeneo tu sahihi na ikaendelea kuzaa. Alafu uichukue atpa ukajenge. Kama tena nafikiri ujenzi wa aina hiyo unaendaga haraka sana. Yaani hauna stress. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana accumulate, tukija kwenye utaalamu, accumulate kwanza, kusanya. Kwa sababu woga tunaharakia wapi kwani? Unajua mimi kadri miaka inavyozidi kusogea nagundua hata haina maana. Yaani thamani ya maisha haiko hata kwenye maana ya kuwa na nyumba 10, 20, 30. Unaweza ukawa na nyumba moja tu. Kwa sababu hata ukiwa nazo 10, utaishi kwenye nyumba 10? Kwamba Jumatatu niko Magomeni, Jumanne niko Mikocheni. Hapana. Hata wazazi wetu walikuwa na magari labda 3, lakini kuna gari moja baba ndo la kwake analipenda. Na unaweza kukuta ni la kawaida tu, sio hata G-Wagon, sio nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza, huna sababu ya kukopa ili ukajenge. Ila kwa ile hela ambayo unahisi unaweza ukakatwa ili uchukue mkopo ukajenge, mimi sijajua, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni tu personal. Ni vitu vya ndani. Kwa nini wewe unawahi kwenda kujenga? Kila mtu ana sababu zake. Sasa wachumi tunasema hivi, keep other factors constant. Yani sasa hizo factor nyingine personal. Tuzungumze tu utaalamu hapa. Huna sababu ya kuchukua mkopo ili uende ukajenge. Kwa sababu ujenzi hauishi kama ulivyosema Dairini. Ila ninaamini unaweza ukajikusanya ile hela ambayo ungekatwa kama sehemu ya kurejesha mkopo. Sasa kubali kuisave. Na ndo hapo discipline watu hawana. Kubali kuisave kidogo kidogo, kama ni 300,000, kama ni 100,000, ikusanye. Kama unacheza mamichezo, cheza, chukua lile la mchezo liweke. Ujenge bila stress. Madeni yanatesa. Hauna sababu. Kwa mimi siamini katika kukopa nikajenge, ila ninaamini katika kuaccumulate, alafu nichukue ile hela yangu nikajenge. Kwa kikubwa tusiwe na haraka sana, kwa sababu haya maisha yapo tu. Huna sababu haushindani na mtu. Yani ni sawa na hizi stress za hisa ambazo tunaziona watu wanataka kukopa waingie kwenye hisa. Kwa sababu wanaona baadhi ya CFEs wakiposti zile portfolio za baadhi ya watu. Mtu ana 1 billion. Mimi nawaambia kitu, hata baadhi ya wateja wangu. Nawaambia kitu kimoja, achaneni na kitu kinaitwa social media.
behind zile portfolios hujui mtu alianzia wapi. Kuna watu wana urithi, si ndio? Kuna watu wamechukua mikopo hivyo na wana madeni mpaka sasa hivi wana stress kwa sababu ya hizo portfolio. Kwa sababu kumbuka ile hela pale inaonekana vile kama hautaichukua, lakini ukiichukua ndo inakuwa hela sasa. Hivyo. Yes. Kwa huna sababu ya kukopa kwa sababu bei za hisa kwa mfano sio kwamba zinapanda tu hivyo ghafla ni shwa. No. Hivi vitu this is business. Taratibu. Yes. Sana. Na inaweza ikatokea mara moja kama ilivyotokea last time. Tunaita bull run kitaalamu. Ni mara moja sana. Lakini kikawaida itafika stage bei itaanza kurudi kwenye bei yake halisi. Kwa nini ukakope? Kwa nini usiweke tu mkakati kwamba mimi kila mwezi nitanunua hisa za laki regardless bei iko vipi sokoni? Na hivyo na kwenye ujenzi inawezekana. Sasa tunakuwa tunakimbizana ni kama tuna mashindano. Lakini mwisho wa siku tunatofautiana hata majukumu kumuimarisha mtu wetu wa ndani. Yes. Anayetusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kabisa. Kwa hiyo wanasema kila mluzi unaopigwa wewe unaufuatilia. Ndio. Ni upi? Yani wanasema kila mbwa anayebweka unataka umrushie jiwe. Ndo tunachofanya sisi. Yes. Kwamba akiongea huyu unamsikiliza, unaona it makes sense. Unaondoka, unaenda unaweka msingi. Lakini hujakaa na kutafakari huu msingi, baada ya hapo what's next? Ndo anaona solution ya haraka. Na sijui ubongo ukoje yani. Uwaga unapenda vitu vya haraka sana. Vile vya ukiona unafanya maamuzi katika hali ya uharaka, inabidi uache kwanza. Useme hii kitu ngoja isubiri kidogo. Utulivu ni muhimu kabla ya kufanya chochote. Ngoja kwanza ngoja itulie kidogo. Ngoja nipate utulivu. Alafu uone kama utafanya kama ulivyokuwa unawaza. Ni kweli. Mara nyingi unakuta unafanya tofauti. Kwa sababu na utajikuta mwisho wa siku wote tunafika pale wewe utajenga 2025, huyu atajenga 2027. Kwanza mimi ninayejenga 2027 yangu itakuwa latest. Yule atajenga 2030 na ngapi imeshachakaa. What matters nini wote? Tufike. Wote mmefika. Yeah. Yes. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukopa. Nilikuwa naongelea ile point ya kwamba kuwa na mwenza sahihi. Tuzingatie ni kabla ya kuingia huku upate mtu ambaye mnazungumza lugha moja. Na mimi swali langu hapo ni kwamba hayo maswali 5 ya kujiuliza ni yapi? Yako mengi. Hayo maswali 5 ya kujiuliza we na mwenzi wako kabla mjachukua ile hatua ya kung'ang'aniana milele ni yapi? Kitu cha kwanza ni kujua kuhusu vipato vyenu. Sasa hapo ndo, na hapo pia mkiulizana hilo swali ndo unaweza ukajua kwamba una mtu wa aina gani. Sababu kuna wanaume ambao hawapendi labda kusema mambo yao ya fedha, vile wanawake wapo. Lakini tukija kwenye uhalisia wa maisha, kama mnataka kusogea pamoja, hakuna sababu ya kuficha kipato chako. Kwa mfano mimi labda nitazungumza kwa mume wangu, mimi najua kipato cha mume wangu. Japo sijui kila kipato chake. Na vingine nilimshauri kabisa. Kuna vile vikubwa si najua inatosha. Alafu kuna hivi vingine sio lazima nijue, sio kwa sababu mbaya. Ni kwa sababu moja. Ninataka hata kama siku hauna, yani sio kwamba ile siku mume wangu hana, najua kabisa hana. Nataka yani uwe na labda na saving yako binafsi kwamba hata siku nimekwama mume wangu nina shida na 300,000, unaweza ukanisaidia. Lakini ile najua sasa mume wangu hela hana kabisa, akiwa nayo unajua hiyo nayo sometimes sio nzuri. Ile yani nimemwacha pia awe mwanaume. Na uzuri ni kwamba kwenye mahusiano ni kwamba unaweza mkakubaliana kwamba sisi labda mmegawana majukumu kwa mfano, sababu tumetaka 50 kwa 50. Kama mmeamua kugawana majukumu, labda huyu 500,000, huyu 500,000, matumizi yatatoa kiasi fulani, wewe kiasi fulani, imeisha. Kile kinachobaki mwache mtu atumie anavyoweza. Kwa sababu ameshatimiza kile ambacho mmekubaliana. Na hata kama mlikubaliana tutawekeza labda 30% ya mapato yetu, kile kinachobaki akitumia, it's okay. At the end of the day inabidi tuishi pia. Kwa kitu cha kwanza ni lazima tujue kipato chako. Mwenzangu unapata shilingi ngapi niambie. Hilo ni swali la kwanza la muhimu sana. Kama hataki kusema sasa, unatakiwa anze kujiadjust mapema. Kwa sababu unajua sasa na mtu aina gani, kwamba ambaye sijui, na why unakuwa na mtu ambaye you don't know kipato chake. Unajua kuna yule anaye kudanganya, alafu kuna yule ambaye
hujui kabisa. Wengine wanadhani labda mara nyingi mwanamke akiuliza swali hilo anadhani you are after money. Unataka kumuua, ulisi mali. No, unataka yani uko zaidi kifedha zaidi, yani wanadhani. Sasa hapa tunafanya assumption nyie wote ni watu mna akili timamu. Mna elimu hata kidogo. Ndio inabidi uangalie mtu wako wa aina gani, kwa sababu ya maswali mengine haya pop tu kwa kila mtu. Swali la pili, namna ya matumizi. Wewe unajiona ni dada hii, unajijua ni matumizi yako wewe, ni mtu kwenye matumizi unajua kabisa, yani mimi ni spenda sehemu fulani. Unajijua, mnajadiliana. Mimi napenda hiki, napenda hivi. Kitu cha tatu, madeni. Una madeni kiasi gani? Mpaka lile la songesha. Mna madeni. Tuna madeni. Mpaka nyote wawili. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ndoa na mtu kumbe mwenzio analipaga mkopo wa miaka 20. Lazima ujue kabisa kwamba nikiingia na huyu mtu basi inawezekana burden kubwa ya kumpa backup plan ni ya kwangu. Wewe hapo huna mkopo. Tafsiri yake nini? Mwenzio akikwama lazima umpe backup plan. Kwa sababu anakatwa kwenye mshahara. Ama biashara inarejesha kila mwezi. Lazima muulizane, ana madeni kwenye songesha, anadaiwa mpaka na wale sio osha. Kampuni fulani ilikuwa inafuata watu inawapiga mpaka makofi. Sidoka ushadamu. Kulikuwa na kampuni moja. Kwa hiyo lazima tujue una madeni, usimfiche mwenzio. Madeni ulionayo mwambie tu. Na pengine labda ana uwezo wa kusema okay, mke wangu au mke wangu mtarajiwa au mume wangu mtarajiwa, basi nina haka tunaweza tukaclear hii tuanze upya vizuri. Japo kwa wanawake sijui kama wapo hivi, la wanaume naweza kasema okay, chukua hii 2,000,000, lipa hilo deni la songesha hayo madeni yako ya vikoba ili tuanze fresh. Yes. Lazima mzungumze kuhusu madeni pia. Hayo ni baadhi ya maswali machache. Lakini pia kitu kingine, namna mnavyosaidia ndugu zenu. Lazima muulizane kwamba tutasaidiaje hao ndugu zetu. Mpaka wapi? Kuna mwanaume ana wadogo zake, yeye ndo kichwa cha familia kwao. Kila mtu anamtizama. Lazima ujue umeingia kwa mtu wa aina gani. Sio unafika pale akituma hela kwa wadogo zake una panic. No. Lazima ujue. Na kama atasaidia ndugu zake kutokana na kipato chake, ndio pale kwamba kipato ni muhimu, si ndio? Kwamba kwa hii 3,000,000 unayopata mwenzangu, wewe unasaidiaga shilingi ngapi? Atakwambia mimi labda nimeweka budget na wasaidia wa ndugu zangu labda 500,000. Mnaweza mkashauriana. Na wewe pia labda una wazazi wako na ndugu zangu pia, na mimi na mdogo wangu nasomesha, lazima ajue. Sio ile mmeingia sasa kwenye ndoa ndio mtu huyu anatuma hela, huyu mwingine kila mtu ana panic. Hata sustainability ya hiyo ndoa inaweza ikawa ndogo kwa sababu hamzungumzi lugha moja. Yes. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maswali machache tu. Ya ila ni mengi sana tukichimba imada. Alright. Yes. Kwa hiyo hapa umenijibu maswali yangu karibia yote kwa kutaja tu budget. Umeiona labda niwakumbushe kidogo. Maana tumeenda kidogo tumegusa sehemu nyingi. Ndio. Ila amesema kwamba ili ufanikiwe, ili uwe huru kifedha, ni lazima, yani sio ombi, lazima utumie budget, kitu kinaitwa budget. Lazima uchore ramani ya pesa yako, kwa sababu wewe inaingia mfukoni kwako. Kwa lazima ujue, na ametupa kanuni ya 10% ni zaka kwenda kwa Mungu. 10% anasema yeye anapeleka kwenye malengo yake. Malengo yake yapi? Ya kujifunza. Yani kama unataka kujifunza ujuzi fulani, yes ni CFE, kwa anapendaga alipie akajifunze kwa CFE mwenzake. Kuna certification kwanza nimekipenda hicho. Certification unataka kusoma. Inatoka hapo. Kuna ujuzi unataka kusafiri. Ni malengo. Inatoka hapo. Haya, 5% ni mfuko wa dharura wa kwako ambao yeye amesema anaweka imwekeza. 5% nyingine ni sadaka na wahitaji. Wahitaji anaweza kawa ni ndugu yako, anaweza kawa ni mtu umekutana naye ana uhitaji, yani michango ya harusi. Yote hayo ni wahitaji. 20% ni lazima, amesema lazima awekeze kwenye uwekezaji. Uwekezaji gani? Ni wewe sasa una elimu gani juu ya uwekezaji. Unaweza kuweka kwenye hisa,
mifuko ya uwekezaji wa pamoja, unaweza kuweka kwenye hati fungani, unaweza kuweka, sijajua uwekezaji vikoba pia ni uwekezaji. Exactly. Unaweza kaweka pia kwenye vikoba. Mimi naupendea vikoba, kule pia unapata na mtaji kutokana na mbegu yako. Kikubwa hakikisha wewe tuna nidhamu, lipa hela za watu upate hela yako. Haya, 50% sasa yeye ndo anafanya matumizi. Kwa hiyo wewe ukae chini na kalamu na karatasi. Mambo ya pesa hayataki uvivu. Hakuna mtu atakufanyia hii kazi. Utaifanya wewe mwenyewe. Ukae chini na kalamu na karatasi. Chukua 10% hizi tumekwambia. Unapata shingapi? Angalia. Alafu anza kuweka mchoro wa pesa yako, uielekeze. Yaani budget inakusaidia kuielekeza pesa yako iende wapi na kwa nini, na unakuwa unajua kabisa kwamba hapa niko ndani, hapa nimetoka nje. Hata sisi wenyewe tunaozungumza hapa kuna muda tunatokaga nje. Lakini ukitoka unajua. Sasa wewe una budget, hata ukitoka ujui. Kwa sababu tuna system tayari. Yani kwa sababu yani hata ukitoka nje ya budget, kama hautumii budget, hujui kama umetoka, hujui. Hujui uko ndani, yani wewe ueleweki. Yani kuna mwingine hapa ananiangalia na mimi nakuangalia. Uko ndani ya budget au uko nje? Lazima uwe na budget ili ujue kama hapa kweli nimetoka. Na amesema kwamba kuna muda unavunja hadi mfuko wa dharura, lakini unajua kabisa kwamba mfuko wangu ulikuwa na kiasi fulani, nilikuwa nimesha save, nina deni nimetengeneza la kiasi fulani kabisa. Hiyo ndo maana halisi alivyokuwa anasema Sarafina. Lazima ujue. Yani usiishi tu. Kuna watu wanakuambia mimi naishi tu bwana, Mungu atasaidia. Sawa. Kuna nafasi ya Mungu kukusaidia. Lakini Mungu amekupa utashi na uwezo wa kufikiri kwa makusudi kabisa, ili uweze kuchakatua haya mambo unapofundishwa na yakusaidie kupiga hatua. Bila shaka hapo utakuwa umeelewa hapo. Na kwa kumalizia kwenye do's, yani ile kitu kingine cha kufanya ni kupata elimu ya fedha sasa. Hapo ndo mtu anasema yani mimi nilipia my friend. Lipia hiyo 50,000 bwana. Sisi hata kuwa certified financial educators tumelipa. Mimi nimesoma mwezi mzima. Natoka Masaki kila siku. Naenda IFM, nimesomea IFM pale. Hizo ni nauli. Muda wa kurudi unaweza ukapata lift. At least. Kwa kwenye total cost ya mimi kujifunza hata kuwa certified mpaka leo naweza nikatoa hii elimu. Nimeingia gharama. Lakini Watanzania wengi hatutaki kuingia gharama. Hatutaki. Anataka kudownload application ya UTT AMIS tu. Alafu akimaliza saanze kukusumbua na maswali 10-15. Hapana, yani jamani, ujinga, yani maarifa ni gharama, lakini ujinga ni gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo kutoa 25,000, 20,000, 50,000 na in fact yani tunachaji hela za kawaida sana kutoa elimu. Mfano mimi na darasa kesho linaanza. Ni 25,000, tutaenda bei ya ofa. Mifuko ya pamoja. Lakini bado kuna mtu anakuambia hiyo gharama ni kubwa sana. Kwa unachomshauri ni kwamba unaweza ukaitumia kama nauli, unaweza ukaenda ofisi fulani labda pale za UTT wakakuelekeza. Tena umempa jibu zuri sana. Jibu zuri sana. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba utajiri ni zao la elimu ya fedha. Kabisa. Watu wanadhani kwamba ukishakuwa tajiri ndo unapata zao la elimu. Inaanza elimu kabisa. Alafu elimu yako ya fedha ulionayo ndo inakupa tunda la utajiri. Huwezi kuwa tajiri kama huna hii elimu. Yani hata matajiri wakubwa kama kina Baresa wana financial advisors. Yes. Wana wataalamu wanaowashauri wamanage vipi pesa yao. Kabisa. Na wanaweka mifumo ya kusimamia pesa yao. Exactly. Ndio maana kila siku unaona wanazidi kupaa, wanazidi kuwa imara kwa sababu wana mifumo. Hata kuna mtu niliwahi kusoma sehemu, bwana mmoja aliandika kwamba hata leo hii Sara tukagawana hela za matajiri wote. Yani kifupi mimi, wewe, Moa, Bakresa tukawa sawa. Na kipato sawa. Do you know what? Hawa after miaka 3-5 watarudi kwa pale pale walipokuwa mwanzo. Sisi tutakuwa tumeenda Dubai kula bata. Utaniambia nini mimi naporomosha ghorofa langu pale? Kwa nini? Kwa sababu
kwa sababu hawa tayari kuna namna inabidi ufunguke huku kwenye kichwa. Kuna namna inabidi ukubali ufunguke huku ili mambo yaweze kutokea kwenye maisha yako. Lakini ukiwa unakwepa gharama, hawa watu wanakuja wanasema tunakufundisha, hiyo kubwa, hiyo 25,000. Chifu unaenda sehemu pale unakaa tu unaitumia tena na zaidi. Serengeti lemon hizo ngapi sijui. Unaitumia. Lakini UCF anakuambia nilipe mimi nikuoneshe ramani. Nikuoneshe ramani. na lakini wanaona ubaili. Jamani, sio ubaili. Ukiona hao watu UCF sasa hivi wako wengi sana. Unaweza ukachagua any of your choice, lakini be careful. Audit wanachokufundisha kabisa. Kuna sehemu tu unaenda unaona it doesn't make sense. If it doesn't make sense to you, that means it doesn't make sense. Yeah, sure. Kwa hiyo usikurupuke. Mtandao wa kijamii una information nyingi sana. Nyingi sana. Lakini sasa inategemea wewe umejijengaje huku ndani kuweza kutambua hii ya kuifuata, hii sio ya kuifuata. Hii ngoja niipe muda kidogo. Hii naweza nikaisikiliza. Yaani inabidi uchambue sana pia. Sio kila kitu una consume. Exactly. Every information anachukua. Ndio hapo unakuta amechanganyikiwa. Yaani haelewi. Pale unakuta ana vipande 10 UTT, ana vipande 10 timiza, ana vipande 10. Unamwambia kuhusu vipande, anakuambia vipande navijua mimi, si vile vya DSC. I'm like okay. Isa mimi nazijua. Sawa, lakini unajua nini hasa? Tukichimba kidogo ndani unakuta empty. Hamna kitu unachokijua actually. Sure. Yaani unajua umedonoa, umeona kwa nani anaongelea, umedonoa, hujui kitu kwa undani. Lazima ujifunze kuchimba. Ndio maana tunakufundisha, tunakuambia haya kajiunge na darasa la Sara hilo hapo. Nenda lipia, baada ya kumaliza kipindi mtafute udada, lipia, nenda kajifunze. Jifunze ujue kitu kwa undani. Usiwe mtu wa kujua vitu juu. Ukiamua kujua kitu, chimba mpaka mwisho. Ujue UTT na mifuko mingapi. Inafanyaje kazi? Ipi inawekeza kwenye hisa? Ipi haiwekezi kwenye hisa? Wapi nitapata hela yangu haraka? Wapi nitakatwa? Yaani ujue kwa ndani. Ujue. Je, ukinunua hisa? Kwamba unaweka, kuna mtu anaweza kanunua akamwambia nanunua hisa, hajui kama kuna brokerage fees. Haelewi. Kuna pesa ya udalali unakatwa. Unajua hilo. Akishanunua mbona sijatimia nimeweka 50,000? Ndio umeweka 50,000. Kuna pesa ya udalali umelipa. Hizo sasa unavipata madarasani unakoenda kule, unaelekezwa. Hata kama hajakuelekeza Sara, wewe ukianza tu ukiwauliza jamii ya watu hiyo, unapata majibu mengi kwa sababu watu wengi wapo kwenye uwekezaji wana participate. Lakini lazima ujue wapi pa kuwapata. Hawapatikani tu hivi. Lazima uanzie sehemu. Kuna makundi mengi, wewe sijui una makundi gani kwenye simu yako. Makundi mengi. Sijui una michango ya harusi, una michezo, sijui kibao kata cha wapi. Yaani katika yote unataka kundi moja jamani la watu wanaowekeza. Anyway. Na kingine labda niseme, Watanzania wengi tunalalamika mnazungumza figa kubwa, lakini mimi niko hapa kuambia kwamba usiangalie udogo wa kipato chako. Angalia ukubwa wa nidhamu ulionayo. Asante. Kwa sababu tuna watu wana mamilioni, yani kipato chake ni 3,000,000 lakini matumizi ni 2,200,000 labda na 800,000. Alafu kuna mtu ana kipato cha 500,000 lakini ana uwezo wa kuweka akiba mpaka 300,000 akatumia 200,000. Yes. Kwa hiyo nani kati ya hao wawili utagundua tajiri hapa ni nani? Kwa hiyo usije ukapata stress sana na pressure ukiwaza sasa na mimi naaka 100,000 kwangu nitaweza kweli? Hapana. Hata kama una 50,000, nidhamu ni kila kitu kuliko hata unachokipata. Kwa usiangalie udogo wa kipato chako, angalia ukubwa wa nidhamu ya kwako. Kwa sababu wapo wenye mavipato makubwa na nidhamu ni zero kabisa, na wapo wenye vipato vidogo wana nidhamu kubwa. Hujawahi kusikia mama mijengo anamkopa dada wa kazi kwenye mshahara wake? Ndio. Lakini si ndio bosi wake? Si inatokea? Sasa nani hapo ni bora? Unakuta binti wa kazi ana uwezo wa kutunza
kuliko wewe. Ako kamshahara ka 100,000 ama 50,000 ila anakaa akiba kake ka shilingi 10,000. Yeah. Bosi anayekulipa mshahara anapata milioni ila hata 10,000 hawezi kutunza. Very correct. Yes. Kwa tusiwe na excuse nyingi. Tuwe na nidhamu. Yani kwa kifupi hapo haijalishi unapata shingapi. Ila inajalisha unaweka shingapi. Kabisa. Ndio alichokuwa anasema Sara. Kwamba nidhamu yako ya fedha ndio itadetermine wewe unakuwa mtu wa aina gani kwenye kupata uhuru wa kifedha au kukimbia uhuru wa kifedha. Hizi vitu za songesha sijui nini zipo. Yani ukienda huko uwe kweli uwe yani kweli uwe una option. Yani una option. Na kwa sababu ziko addictive ni rahisi. Yani haikupi ugumu wa kufikiria. Ukiwaza tu nina shida, sina hela, ngoja nisongeshe. Unakuta mtu amekimbilia. Lile dubwasha lile linaongeza kila siku. Linaongeza kila siku. Tena songesha ina unafuu. Kuna kampuni moja sitaki kuitaja, niliwahi kupigia mpaka customer service. Tukabishana sana, ile ilibidi ile customer service yani akate simu anitafute kwa namba yake. Nikamwambia anieleweshe na kwa sababu nilikuwa namuelewesha anajaribu kucompare songesha na ule mtandao wa kwake. Nikamwambia no, songesha is much better. Mimi kama mchumi niko hapa kuwaambia kwamba mnawaumiza Watanzania. Kwa sababu lengo la kumsaidia mtu akope digitally ni ili asipate stress. Yes. Sasa haiwezekani mtu amechukua mkopo let's say 200,000. Yaani ukichukua tu ile mkopo tap. Wanajijua hiyo kampuni. Ukichukua tu 200,000 tap. Tayari riba 30,000 hapo hapo. Acha masiara. Hapo hapo. Sasa unakuta kuna mwingine amesongesha yani ile ametumia ule muamala kwa sababu ana shida pale kwamba ninarudisha hapa jioni. Sasa jiulize yani hata masaa 24 hajaisha tayari unalipa ya 30,000. Jiulize umekaa na hela yao miezi 3 unalipa shilingi ngapi? Kwa nafikiri hata serikali inaweza ikafikiria kuliangalia hili. Kuna possibility watu wanatumia huu mgongo pia kupiga hela sana. Kwa kiasi kikubwa. Naongea kwa ujasiri kwa sababu nimeliona limenifika na nilipiga simu makao makuu. Nikasema niko tayari atakuja makao makuu hapo niwaeleweshe vizuri. Na najua wewe unatetea kwa sababu unatetea kibarua chako. Lakini uhalisia mimi nakwambia unachokikompea na hiki ni tofauti. Hii sio haki. Na mbaya zaidi basi unajua changamoto nyingine. Terms haziko wazi kwenye hizi baadhi ya mikopo. Ukienda mfano Empower ama Mgodi kuna terms pale. Soma kabisa. Ila kuna baadhi ya kampuni hata terms kwenye haziko sawa. Kwa mtu anaingia tu kichwa. Akikopa ndio pale depression. Lakini mwisho wa siku dawa ya deni hata ukilalamika ni kulipa. Na nilimuelewesha, nikamwambia yani tunapozungumzia kampuni yako, tuzungumzie kampuni yako tu. Ila usilinganisha na kampuni nyingine kwa sababu mnavyo operate ni tofauti. Mimi nimetoa tu perspective yangu kwa sababu naona kama hii system itamuumiza Mtanzania huyu wa chini. Tuko hapa kusaidia Watanzania sio kuwaumiza Watanzania. Unajikuta anachimba kila siku. Yaani ukija kushtuka hapa riba yake ni mara 100. Ukakope CRDB, NMB, Exim huko. Nenda kachukue mara 100 hata mkopo huko. Kwa sababu utajua kwamba unakatwa ile kwa system. Yes. All right. Sarafina, jamani nilikuwa na Sarafina Sai CFE kabisa huyu na tumejifunza ya kujifunza. Nikiwaga nafanya vipindi vya fedha mara nyingi na mimi nakuwa nachangia kwa sababu nafurahiaga tu yani. Mambo ya fedha mimi yananifurahisha, yananipa raha ya moyo. Kwa hiyo kuna watu wananiambiaga, na wewe unachangia sana kwa sababu najua ni eneo langu yani. Kwa kuna vitu vingi pia nakuwa navifahamu ndio maana nakuwa ni kama tunazungumza, tunabadilishana mawazo. Kwa Sarafina, sema watu wanaweza wakakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii? Hiyo session yako inayokuja watu wakitaka kujiunga wakupataje? Yep. Okay, mimi unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii, natumia jina la Economist Fina. Instagram sana ndo ninapotumia, yes. Lakini kwa wale ambao wanatamani kupata huduma zangu ile private sasa, anatamani kuniona binafsi, watu tunakuwa na appointment. Session zangu wanazifanyia Masaki, kwa tunapanga tu muda. Sina ofisi rasmi kwa sasa, ila ofisi yangu ni ofisi inayotembea. Kwa hiyo naweza nikakufuata, sana unanifuata.
Yes, kama unavyoniona Dairini yes, siwezi kumove sana. Kwa hiyo ninapatikana Masaki, unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu ni 0689 alafu 066319 0689 066319. Kama hutanipata huko, basi unaweza ukanitumia tu ujumbe kwa DM Instagram na nitakuhudumia. Kweli kuna wakati nakuwa na message nyingi sana, lakini huaga najitahidi, yani baada ya siku 3 kama sijajibu kabisa, ninatenga muda hata masaa 3 ili nikae niwahudumie tu watu huko. Kwa hiyo nina imani naweza nikakufikia, kwa sababu sio kwamba nina followers wengi wame kushindwa kukujibu, hapana. Kwa hiyo that's me. Yeah, asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kusikiliza kipindi chetu, asante sana kwa kuchagua kuwa familia hii ya Fix You. Mimi naamini kila itwapo leo unazidi kupiga hatua katika eneo la fedha. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha. Tukutane tena kwenye episodi ijayo.